It is smoky, but where? Njoo nimekuona hapa naona unakaa miseveve. Sasa inakupigia hesabu ya minus. Hebu niondoke. Sina ubaya. Njoo nimekuona nikuwa pale nikasimamisha. Kasi zangu ndio nikuja niongee na wewe. Unaweza niondokea? Madam sina ubaya nakwambia unisaidie simu yako niingie hapo nikope pesa kwa hapo fulani ninunue simu. Ndio nikuja nikupea namba because for now we can't talk. Siwezi kuwasia namba yangu. Yaani unakuja kunikatia na hata una simu. Wewe unakaa wewe ni level yangu. Unataka nikupigie nduru watu wakuja kuimpeach? Hebu niondoke. God have mercy upon us. Hebu niondoke. Hata sijagusa mlima na unataka kuni. Niondoke. Few moments later. Ah, niaje. Eh, salama, niko fiti mkuu. Chai. Eh. Haja kubwa ama kutafutia ng'ombe majani? I don't like water here. Ah, sorry. Ah, yaje. What I try to say. Niko poa. We do keep quiet. Eh? Sijui kama unaona salamu. Yes. Hungry. Speak. Ah, mambo. Hata mimi niko poa. Eh, furaha mpuito mpuito tu. Eh, salama. Habari gani bwana? Niko sawa kabisa. Eh, mzee. Sinda ni gani unaenda ukisalimia huku kila mtu unaona tu una Unajua niko na furaha sana. Hey. Kwa sababu si kuwa na simu. Hey. Saa hii niko na simu. Kuwa na simu. Ni kama venye pale panajua hapa. Hey. Hapajui. Eh. Hey. Eh, sasa nimenunua simu kwa sababu pale panajua. Oh, pale pako najua hapa. Hey. Hapana. Ya. Mzee kwa sababu ya kifaru. Eh. Hey. Hey, hapo fulani. Kumbe hata umejua hiki kitu. Hey, najua. Eh. Hey. Nimejua leo kwa sababu ya kutishwa na msichana fulani pale. Eh. Hey. Namwambia anipatie simu. Hey. Niingie pale akaniambia kwenda huko nunua yako. Nikaingia. Hey, pale Google. Ukiona mtu mmeanza kusumbuana wasa anakuambia hivyo. Hey, nikaingia pale Google Play Store. Eh. Hey. Hey, nikaomba pale wakanipatia 7000. Hey. Nikaenda nikaekelea kwa hii simu. 7000 yote ukanunua kwa simu. Pale unajua hata ukua CRB wanaweza kupea mpaka 100,000. Sandraka. Yaani wamekupea pesa umenunua simu mpaka Kimeru imepotea. Oh my God. Alafu sasa nikuulize hata kama wanakupea pesa bwana 7000 yote ukaekelea kwa simu kwa sababu ya msichana kukutishia. Unajua lazima. Sandraka hiyo ni roni bwana. Hiyo ni roni bwana. Usifanye. Sasa ku misbehave. 7000 unaekelea kwa simu? 7000 ni Sandraka. Moturia mzuri. Mzuri sana. Salama, eh? Sandraka hiyo akili usiwai tumia kuenda nayo kwa so. Kwa nini? Utanjifras. Utanjifras, wansa ni kwa gini. Sama tebao sana kwa simu. Sandraka. Holy God, can set you. Wah, si Sandraka saa hii. Adisa? Utanjifras, wewe, ukienda kwa so na hiyo akili. Kamo? Ah. Nilijua. Nilijua. Iyo hata kama umeoso haji atipako umetupa sile makoti sako safu safu. Iyo uwezi wasa. Iyo uwezi wasa iyo. That is what makes us bread. Classic encyclopedia pre-calculation of Jajatika. Aya mudhuri kuenda. Di ati siyezi osheka. Bas, nimemaliza. Muti ya boda boda simama juu. Ah, salama. Oh, ama huko hakuna watu. Hii meenda. Kasongo mbona wewe. Salama. Kasongo yeye. Mobali nanga. Kasongo bona bebo Mobali nanga Kasongo yona yo Mobali nanga Kasongo bona bebo Bona bebo Bako wamemosha Wey God ni kupe number